Yeah. Eh bana, Zoba TV online tena tuko kwa mara nyingine hapa. Nyuma ya kamera na zaga OG, mbele ya kamera hapa the young another bad man. Eh bana, vipi dada? Poa kabisa. Uko makala? Hai. Wewe ndio unaitwa nani? Mary. Mary? Mhm. Kijiji gani? Naishi Biwa, yani class ya kwanza kwa 23. Ah, fresh sana kabisa. Eh dada, ifa kwa kazi gani? Ah, yani mimi video queen hata kwa maigizo na natumia vizuri. Kazi yote ambayo unanipa na chapa. Okay, ukiniambia kufia tatu fari naenda. Kweli? Eh. Sinaambia ba. Poa. Mtu kutafuta hivi. Eh. Usipotafuta. Utapambana na hali yangu. Ah. Poa sana kabisa dadangu. Nimependa lifestyle yako na nini uko fresh maana mtu nikutafuta na sio kutafutana. Hivi sasa dadangu, hivi kazi sijui au video queen sana na ndo najua sijui yani umegemea sana yani. Umeanza lini? Eh, hey, kama ina miaka mitatu hivi toka nimeanza. Miaka mitatu? Mhm. Kweli kabisa. Na hivi, ushaikuwa na mahusiano yote au? Mahusiano kama na nani? Kama na mwanamuziki shooter au na mahusiano nani sijakuelewa vizuri. Mahusiano yani kuwa na chumba na nini? Ah, mimi nishaikuolewa na nikaachika. Na ina mtoto wa kiume anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu. Miaka mitano ina mwanamume kama wewe. Mungu wangu wewe. Wapo mimi nikuchukulie kama mama. Ah kabisa. Kweli kabisa. Mwanaume wa miaka mitano. Si mtu mzima sasa hivi. Sasa vipi unaweza ukatuambia labda sababu moja mbili tatu ambazo zimekufanya wewe mpaka sasa hivi una mume na nini? Labda. Ah kuhusu mume. Labda tuende inbox. Sasa nikatangaza kwenye mitandao kila mtu ajue. Kweli kabisa. Eh mume wangu kama bado vile nampenda sana kumitandao ainipi yani aishi sura nzuri. So fresh. Mhm. Ibrahim yupo? Yupo kabisa, yupo Marekani. Marekani. Ah. Mimi kafiki kempo hapa. Hamna yupo Marekani. Ko unaweza kumwambia sijui labda sometime yani kumtupia sijui hata na nini si like gani au kumuonesha ishara gani? Maana hapa na nini mafans wanatuona hata baba Ibrahim vile vile atatuona. Baba Ibrahim anajua kazi yangu vizuri na ninampenda, naye ananipenda, nampenda kabisa. Kwa sababu kwanza naheshimu kazi yangu. Yani mimi nampenda kivile. Nampenda kabisa napenda ndugu zake wote. Na ninamheshimu. Eh. Ah kweli kabisa sala dadangu. Alafu hii kazi ya sui ya nani sui ya video queen, yeye baba Ibrahim anaifurahia? Eh, ameona maisha magumu na ameifurahia. Anaifurahia kabisa kwa sababu ile aningizia na namkuza mtoto wake. Kweli kabisa. Ah, uko bomba. Unajua kitu kimoja dadangu? Yani nimependa lifestyle yako. Kwanza nimependa lifestyle yako. Maana wewe ni mtu ambaye unaonesha kupambana ile. Mwanamke mwingine kabisa tofauti na wewe, hawezi kabisa kujituma kwenye mambo kama hayo. Unajua kuna wale ambao wanakuambia eti bana mimi mambo ya kufyatua mwanamke mimi nafyatuaje sasa mimi na nini? Oh, fanyaje kazi kama hizo? Ah kweli kabisa nimeipenda hiyo. Alafu kingine hii video sijui ambayo mnakuja kushuti leo. Maana leo ndo tumepambana yani hapa nani kwenye video hawa Dangerous Music. Vipi wamekulipa shingapi? Ah mimi kazi yoyote kisi ninavyofanyaga kazi hata bure napiga kwa sababu mimi ni mtu ambaye najulikana. Hata bure napiga ile ni kazi ambayo tunasaidiana, si unajua maisha ya kempo. Hatumizani kivile tunasaidiana ili maisha yende vizuri. Kweli kabisa. Eh hii ni siri yangu inbox. Nitakwambia inbox sio kila mtu ajue. Nikikwambia nimewapigia bro utakubali? Ah mna sasa nikakubali. Uko fresh kabisa yani. Bas nimependa yani ulivyo. Ulivyo kabisa. Yani unaisha watu peace na nini? Mm. Alafu umekutana nao lini hao wa Dangerous Music? Hao ndo mara yako ya kwanza kufanya nao kazi nini? Hamna yani, yani kama wao ni watu wangu karibu. Yani sio zini kahesabu kama nishafanya kazi nao mara ngapi, ila nishafanya nayo kazi ya vingine sikumbuki. Ila ni watu wangu karibu. Eh. Na umekutana nao kupitia nani? Sebastian hao. Kupitia Sebesti ndo amenipigia simu ambaye kuna mtu anataka kushuti na wewe nini? Yaani sijui alikuwa kwenye muziki fulani akakukubali anataka kushuti na wewe nikakuja tukafahamiana. Ah poa kabisa. Na nyingine ngoma gani ambayo ushawahi usii kufanya kabla hata hii ya Dangerous Music nivumilie? Ah yani mimi sizini kujua ngoma ambayo ushawahi kufanya. Ngoma ni nyingi zingine sikumbuki hata watu wengine sikumbuki. Ah kweli. Sasa ah sawa dadangu nimekusikiza kabisa nimekuelewa na nini? Ah sasa unaweza kuambia mashabiki wako nini kabisa kutokana na siku ya leo? Ah mashabiki wangu yani kitu mimi sasa nikamwambia nawapenda na wakubali na wazidi kuniangalia kazi yangu vizuri na tuzidi kuleana yani nawapenda na wakubali. Kweli kabisa. Mhm. Jina lako tena umesema nani? Mariam. Eh bana Zoba TV hapa online na nini? Kama sijui hujawahi ku nani kusubscribe, hebu subscribe, like na kucomment.
chini tu hapo hivyo kuna kibata ni kuna vimanani fulani hivyo viko kwenye rangi nyekundu. Hebu subscribe mzee Zoba TV ili kupata vigongo vyetu vipya tena hivyo. Sawa. Dadangu umesema Mariamu ndo naitwa? Naitwa Mariamu. Leo tulikuwa tunapiga story na Mariamu kutoka wapi? Biwani. Biwani. Eba na fresh sana kabisa dadangu, nimemuelewa, nimemkubali sana kabisa kinyamu hizi zaidi. Sawa dadangu. Sasa unasema sijui una jambo lingine la kuambia mashabiki kuhusiana sijui uko vipi, sijui mambo labda ya lifestyle ndogo kidogo tena vipi? Kwanza nina jambo la kuambia mashabiki wangu. Cha kwanza nawapenda. Na hapa nilikuwa kwenye nipo kwenye location kwenye maisha magumu. Hii ndio sura yangu kawaida bila makeup hapa nimeenda. Ndio mimi usione nimevimba vimba nini hamna, ndio sura yangu kawaida. Na nina kuambia watu wengine wasichukulie tunafanya hii kazi kama sisi ni wa malamu na sisi tunatafuta maisha. Kuna watu wengine wanachukulia kama sisi ni malasi watu kwa malao wala tuzi mwili wala atugao yani. Ila sisi tunapambana tu na maisha yetu ndio hivyo na ndio hivyo nakubali kabisa. Sawa dadangu, niseme asante sana kabisa. Ila vile vile hata na uki reverse manyumbani na nini, ingia kwenye nani kwenye YouTube afu tafuta Zoba TV ili uweze kusubscribe na kuachia comment pale na nini. Basi niseme asante na shukrani sana. Ah okay poa, na mimi nawapenda sana na nitazidi kuangalia kazi yenu na Mungu awabariki pia. Sawa. Eh bana eh, tayanga hapa mnyamwezi fulani aka another bad man. Nyuma kamera iko nani? Swaga mwenyewe huyo anajijua. OG.